Alafu pale back left hivi tuko na mrasta ambaye ana madredi hapo ndio zangu. Huyu ndo anaanza kunini. Tiki jamii ina hapa. Nilikuwa na dai kwa join. Si ndio? Sasa to introduce channel ni sisi wa video basi. Sasa acha mimi ni. Sasa record. Kama ukae tu hapo tu. Cut the video, start it again. Kariboni. Sawa. Umeanza? Angalia wapi? Ah, sasa tuendelee kitu. Kitu ni kimeanza sasa. Tunapiga aje? Landa sako ni gani? Landa zangu ni kusongosha hii kitu. Tuanze. Baby. Ama ikue, baby. Yanze aje, ikue ni kukuja ni mekuja. Sindi osikuwa. Pande kuhia, pande. Kuna nini? Amuna kino, sindi osikuwa. Namuna kala ndani.